hawakuwepo jana wanaweza wakafuatilia katika moja ya channel hizi, Paul Semba TV au Hope Media. Najifunza uungu katika mashambulizi, lakini mimi nitakuwa nikiangalia zaidi historia, roho ya unabii, pioneers na vitu vingine vingi kama hivyo katika kipindi kama hichi. Kwa hiyo niwakaribishe tuombe. Baba Mungu mwema, Roho wako Mtakatifu awe nasi akituongoza masaa haya tena, kwani nimeomba katika jina lako Yesu Kristo, amina. Amen. Ninaamini tunakwenda sawa sawa. Jana watazamaji, baadhi ya watazamaji walicomment, nilikuwa nikifuatilia wale wanaokuwa wanafuatilia moja kwa moja kwenye mtandao, na kati ya yale walio comment wanasema sauti. Kuna wakati sauti inakuwa kama inaharibika hivi, alafu kuna wakati inapanda, kuna wakati inashuka, kwa wale waliokuwa wanatufuatilia kwenye mtandao. Kwa hiyo ninaongea hivi ili basi mafundi mitambo wetu waweze kuona namna ninavyoweza kuwasaidia wale wanaotufuatilia katika channel hizi moja kwa moja huko YouTube, wakizingatia kwamba watapata sauti zilizo na viwango. Jana tuliangalia mambo yaliyoleta utata katika historia, na tuliangalia, kama utakuwa makini utakuwa unafuatilia hapa, inasema unapojifunza uungu katika mashambulizi utagundua kwamba ipo mitazamo kadhaa katika mada hii ambayo watu waliibuka nayo. Kuna wanafilosofia, wanathiolojia na wengine wanaofanana na hivyo waliokuwa wakijifunza na kujaribu kuja kufundisha katika uelewa wao vile wanavyomuelewa na kumtazama Mungu. Hivyo kwa kweli mada hii ilileta changamoto tangu karne za zamani. Na jana tuliangalia kwamba kulikuwa na watu wanaofikiri kwamba, wako wanaosema kwamba upo utatu wa nafsi tatu za uungu, lakini una muunganiko wa asili yao usioweza kuwatengana kimaumbile yao. Yaani jinsi walivyounganishwa katika umoja huo hawawezi kutenganishwa. Na tuliangalia kama hii maiki jinsi hilivyo, wao ndio wanasema uungu uko hivyo, alafu una taswira nyingi. Huku kuna sura nyingine, kuna sura nyingine, na huku nyuma kuna sura nyingine, lakini maiki ni hii moja. Wao ndivyo walivyokuwa wakifasiri. Nimetumia mfano wa maiki hii, lakini tuliangalia jana zile image, picha ambazo zilikuwa zinakuwa displayed hapa. Wako pia wanaosema kwamba upo utatu, lakini Baba ndiye mkuu na Mwana ni mdogo kwa cheo, lakini pia Roho Mtakatifu hutoka kwa Baba na kwa Mwana pia. Jamani, tuliangalia pia dhana hiyo, si ndivyo? Kwamba kwa kweli utatu upo, lakini ukoje? Hao wanakazia katika uwili, yuko Baba, yuko Mwana, na Mwana kwa cheo ni mdogo, alafu Roho Mtakatifu hutoka kwa Baba au kwa Mwana, kwa hiyo wana share. Tuliangalia pia wako wanaosema pia hakuna utatu, Mungu ni mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa zamani sana na yeye sio Mungu, na Roho Mtakatifu ni nguvu itokayo kwa Baba na kwa Mwana pia. Iko hoja ya namna hii. Kuna wanaosema Yesu amezaliwa, kuna wanaosema Yesu aliumbwa. Jamani, tunaelewana vizuri tunaelewana vizuri Alizaliwa, na kuna wanaosema hakuzaliwa, aliumbwa. Sasa Mungu anamuumba Mungu au Mungu anamuumba kiumbe? Sasa huyo kiumbe anayeumbwa kweli anakuwa na sifa ya Mungu kweli tena? Tutaona. Hiyo ni nadharia ambayo tuliangalia pia jana. Lakini nadharia nyingine inasema upo utatu wa Baba na Mwana, na Mwana aliumbwa au alizaliwa zamani, na Roho Mtakatifu ni wa Baba na Mwana pia. Lakini uko uelewa huu wa chini hapa ambao ndio tutakao kwenda kuangalia pia zaidi tunavyoendelea kujifunza. Anasema upo utatu wa Baba, Mwana
na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu. Umoja wa nafsi tatu. Ninapoendelea na mada hii leo, tunaendelea tena kuangalia Adventist pioneers. Wao walisema nini walipokuwa wakijadili mitazamo hii iliyokuwa ikiwazunguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tukubaliane hapa. Naomba nitumie mfano au lugha ya kawaida hata mtoto anayeweza kuielewa. Kama umenielewa sema amina. Naomba nitumie mfano wa lugha ya kawaida kabisa. Neno Mungu ni cheo. Nimesema ni nini jamani? Ambacho najua mchungaji Semba ataendelea zaidi kukazia katika maeneo haya atakapokuwa akiongelea Biblia. Mimi najikita katika roho ya unabii. Neno Mungu ni cheo, usije ukakosea hilo. Ni cheo, na hiki cheo kinakuwa shared katika mgawanyiko wa majukumu yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika mgawanyiko wa nini? Wa majukumu yao. Musa anamuuliza, nitakapokwenda wataniambia huyo Mungu anaitwa nani? Sikiliza jina lake anavyojitambulisha yeye mwenyewe. Mimi niko. Amemaliza jina. Sasa mimi niko ndio nini? Ndio jina lake. Amejitambulisha namna hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno Mungu usijokasahau ni cheo. Naomba nitumie mfano huu. Mimi ninaitwa Johnson Zefania Chiragi. Hayo Johnson na Zefania huwa hayajulikani sana, lakini ukisema Chiragi, mchungaji Chiragi, unanipata. Lakini mimi Chiragi ni jina la ukoo. Atakaposimama hapa mdogo wangu hapa kawa baba yangu, alafu kasema Chiragi njoo, hivi unategemea nani aje? Baba aje. Lakini na mimi ni Chiragi. Na mimi ni Chiragi. Ukitegemea mdogo wangu aje, na yeye ni nani? Ni Chiragi. Kwa hiyo you must be specific. Lazima uwe specific. Naomba nitumie mfano huu rahisi sana. Na sasa ili neno Mungu au uungu, mchungaji utaliweka zaidi vizuri katika ukanda huo, ni taswira ya cheo kinachokuwa shared by both. Hii tunapozungumza Mwana, Baba, Roho Mtakatifu, ni lugha ya kuwatambua kwa sababu ya utume wao, na wanatambuliwa hivyo katika sayari hii kwa sababu ndivyo walivyochagua kujitambulisha kwetu. Ukiniuliza kwa nini anaitwa Baba, nitakwambia aliamua yeye kuitwa hivyo. Ndivyo alivyojitambulisha hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinachowafanya waitwe majina hayo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni majukumu yao, wajibu wanaofanya. Kama unanielewa sema amina. Sasa hawa Adventist pioneers tutawaangalia vizuri. Mianzo ya kanisa. Know your history, fahamu historia yako. Anasema hivi, napenda kaka quotation kalivyowekwa. Anasema we have nothing to fear for the future except we forget how the Lord has led us in the past. Hatuna lolote la kuogopa kama kanisa isipokuwa siku tutakaposahau vile Mungu alivyotuongoza nyakati za nyuma. Ukisahau Mungu alikokutoa, kwa kweli inakupasa kuogopa, kwa sababu hutajua unakopaswa kuelekea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nisome maneno haya, zingatia sana. Hata kwenye PowerPoint hapo ukisoma nimeandika hivyo, zingatia sana unapojifunza hivi. Sikiliza. Kanisa la Waadventista wa Sabato lilianza na waumini waliotoka katika madhehebu mengine, wakija na uelewa mwingi wa kimafundisho kutoka huko walikotoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujifunza Biblia taratibu, waliweza kupambanua baadhi ya mafundisho waliokuwa nayo huko, wakiyakosoa, wakiyasahihisha kwa kadri walivyokuwa wakiendelea kujifunza Biblia. Na haya wanayojifunza sasa hivi au wanayoyasema sasa hivi
ndivyo alivyoendelea kuyasahihisha. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea kutokea ni masahihisho kutoka katika uelewa niliokuwa nao awali. Sasa nimejifunza, nuru imepanuka, anasahihisha uelewa. Anasema aha, kumbe hivi nilivyokuwa naelewa sivyo. Sasa neno la Mungu kumbe linasema hivi. Jamani, kama unaelewa sema amina. Kama umeelewa sema amina. Kwa hiyo hawakuibuka Seventh Day Adventists with the biblical understanding of doctrines au mafundisho ya kibiblia. Mungu aliendelea kuwaongezea nuru siku kwa siku. Kwa hiyo utakapokuja kujifunza maandiko ya pioneers, ni lazima uzingatie hilo ili usichanganyikiwe katika maneno yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utamuona hapa anasema hivi, hapa anaongeza uelewa, hapa anaongeza nuru kulingana na uelewa ambao Bwana anaendelea kumsaidia kufahamu. Mfano, Mungu aliona kuna uhitaji wa kumuinua mtu Ellen G. White atakayempatia nuru ya kuliongoza kanisa katika kulijenga katika mafundisho ya Biblia, kwa kuwarejesha waumini wake katika kweli ya neno la Mungu. Yeye mwenyewe alifanya nini jamani? Soma hapa. Alitokea wapi Mama White? Methodist. Unajua ngoja nikushangaze hapa. Mama White alikuwa ni Methodist, si unakumbuka Alafu akajiunga na Miller movement, Millerites. Gereza tungewasema namna hiyo, Millerites movement. Ni mhubiri huyu William Miller aliyekuwa akihubiri habari za marejeo ya Yesu Kristo. Mama White akavutiwa sana ujumbe ule, angali ni Methodist, ndipo akaamua kujiunga na Millerites, wale wanaohubiri ujumbe wa marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Na wale ambao wanaamini hivyo, akaacha sasa kuwa Methodist. Sasa anaingia kwenye new light, kwenye nuru iliyoendelea kupanuliwa katika mawazo yake, akaingia kwenye Millerites movement. Na unajua the great disappointment day ilipotokea, ile siku ya kuwa disappointed, mwaka 1800 na ngapi na 44, si ndivyo? Oktoba 20 na ngapi jamani? Sema kwa sauti. Asante sana, Mungu akubariki. Oktoba 22, 1844, baada ya kusema wanamsubiri Yesu, Millerite movement hawa, Yesu hakutokea, wengine wakawa disappointed, wakarudi katika maisha yao ya kawaida, wao wakabaki katika that Millerite movement. Ndipo Mungu akamfunulia njozi. Nimesema akamfunulia nini jamani? Njozi. Kwa hiyo njozi ya kwanza Mama White anaipokea, bado alikuwa hajauamini ukweli wa Sabato, na alikuwa anasali Jumapili. Sasa kama alikuwa anasali Jumapili, unategemea atasema maneno gani juu ya Jumapili? Kwa sababu anapewa njozi, anasali wapi jamani? Jumapili, sio Jumamosi. Njozi ya kwanza anapewa Mama White, ni muumini anayesali Jumapili. Jamani, hivi tunaelewana? Jamani, tunaelewana? Kwa sababu ndio nuru aliyokuwa nayo, na Mungu akamtumia katika nuru hiyo ndogo aliyokuwa nayo. Na ile nuru haikubaki hapo, iliendelea kupanuliwa, na uelewa wao neno la Mungu uliendelea kutokea hivyo. Kwa hiyo utagundua kabisa maneno ya pioneers yatakushangaza utakapoelewa hili. Angalia sasa, what did the pioneers believe? Waliamini nini hawa pioneers wa kanisa au waanzilishi? Yuko mtu wa kwanza kabisa anaitwa Joseph. Malizia hilo jina, anaitwa nani huyo? Ili hapa, Joseph Bates. Pioneer wa kwanza. Na huyu anasema the founder and developer of the Sabbatarian movement. Huyu ndiye mwanzilishi na muendelezi wa kanisa la Waadventista Sabato katika imani ya Waadventista. Yuko mama mmoja aliyekuwa anaitwa nani yule jina, ambaye aliposoma amri 10 za Mungu akagundua kwamba kumbe ibada sio Jumapili. Wakati huo anasali Jumapili na Mungu ameshaanza kumuonyesha njozi.
Ndipo akaanza kuongea na watu, jamani, unajua sabato ya kweli sio Jumapili, ni Jumamosi. Wakaenda wanagundua Millerites, wakagundua baadaye, wakaamua kuanza kusali Jumamosi. Ndipo vichapisho vidogo vidogo vikaanza kuchapishwa. Aliyehusika na kueneza ujumbe wa kuacha kuabudu Jumapili na kuanza kuabudu siku ya sabato ya Jumamosi, Joseph Bates, lazima utamtaja na utajifunza habari zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hakuwa anasali Jumamosi, alikuwa anasali juma ngapi? But it was the right movement God has chosen at the moment. Jamani, ilikuwa ni movement sahihi Mungu aliyokuwa ameichagua kwa wakati ule kulisaidia kanisa. Kama umenielewa sema amina. Huyu jamaa aliongea nini juu ya habari za utatu? Anasema hivi, wazazi wangu walikuwa washiriki wa muda mrefu katika kanisa la Congregational, pamoja na watoto wao wote walioongoka hadi sasa, na walitumaini kwa hamu kwamba sisi pia tungeungana nao. Si unaona hiyo inavyokaa? Lakini walikumbatia baadhi ya mambo katika imani yao ambayo sikuweza kuyaelewa. Nimeishia hapa, naendelea. Nitataja mawili tu, namna yao ya nini. Kwa hiyo utagundua anaijua sabato, lakini imani anayotoka walikuwa na mgogoro na ubatizo. Jamani, kama unaelewa sema amina. Kwa sababu ubatizo waliokuwa wanabatizwa ulikuwa sio wa kuzamishwa, ulikuwa ni wa kunyunyiziwa nini? Ananyunyiziwa maji kichwani. Ndio ametoka huko. Sasa ameingia kwenye the right movement of God, lakini kule alikotoka maji, ubatizo ni kunyunyiza maji. Na yeye anasema mimi alionitoa nilipojifunza ubatizo nikagundua ni kosa, mnanyunyizia watu maji kichwani, na Biblia inasema ni kuzamisha. Joseph Bates anasema aliachana na kutengana na familia yake, wazazi wake na ndugu zake kwa sababu ya mafundisho. Hapa anayataja mangapi? Jamani, anayataja mangapi? Mawili. La kwanza ni hilo la ubatizo. Anasema na fundisho la utatu, Trinity. Kwa hiyo kumbe kule anakotoka siku ya Jumapili, huko alikokuwa anatoka, palikuwa na mgogoro wa fundisho la nini? Utagundua uelewa waliokuwa nao huko alikokuwa na Congregational, kanisa linaloitwa Congregational Church. Huko uelewa waliokuwa nao juu ya utatu, Trinity, haukuendana na maandiko, na ukamfanya Joseph Bates kujitenga. Jamani, nimesema ukamfanya kujifanya nini? Ametaja mafundisho mangapi? Mawili. Kujitenga. Sasa fundisho hilo likoje? Anasema hivi, baba yangu ambaye amekuwa shemasi wa muda mrefu pamoja nao alijitahidi kunishawishi kwamba walikuwa sahihi katika mambo ya mafundisho. Walikuwa sahihi. Nilimjulisha kwamba akili yangu ilikuwa na wasiwasi kuhusiana na ubatizo pamoja na mafundisho mengine hayo. Akasema, nilikubatiza ukiwa mtoto mchanga. Baba anamwambia Joseph Bates, nilikubatiza ukiwa nani jamani? Mtoto mchanga. Akaniambia hivi, nikajibu, akamjibu baba yake, ili yote ili yote yawe kulingana na imani, yawe kulingana na imani yake. Akamwambia, lakini Biblia ilifundisha kwamba ni lazima kwanza tufanye nini? Tufanye nini jamani? Lazima kwanza tuamini kisha tufanye nini? Na akamwambia baba yake mafungu, akaweka hapo. Alafu akamwambia, lakini sikuwa na uwezo wa kuamini nilipokuwa mtoto mchanga. Kwa hiyo mlinibatizaje? Unafikiri baba anajibu nini sasa hapo? Ukiangalia the autobiography of Elder Joseph Bates mwaka 1860. Je, ni uelewa upi wa Trinity ambao Joseph Bates alikuwa akiupinga uliomfanya atoke huko? Hapa amemtajia baba yake mambo mangapi? Mawili. Neno Kigiriki, mzee wangu, hili naona limetafasiriwa katika namna tofauti tofauti. Homoniousios
homoousios. Sijui nalitamka vizuri, mwalimu yuko hapa ataliweka vizuri. Homoousios, ambalo litafasiriwa katika Kilatini na consubstantiation, kwamba Baba na Mwana ni huyo huyo mmoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ndilo fundisho lilokuwa analipinga Joseph Bates, kwamba eti Baba ndio huyu Mike niliyeshika na Mwana ndio huyu huyu. Sema sura zao ni nini jamani? Tofauti. Baba na Mwana ndio huyo huyo. Yaani ni hii Mike nilivyoishika hii. Kwa mtazamo wa Joseph Bates na fundisho lililomfanya akaondoka kule, Baba na Mwana ndio hii. Yaani yeye alisema ni nafsi zinazotofautiana, lakini anakotoka kule alikokuwa naamini walijifunza sio nafsi tofauti, ni huyo huyo. Sema hapa ndio anakuwa kama Mwana kwa sura ya Mwana, akigeuka huku ni Baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Sasa okay, asante. Huu ndio uelewa. Anasema Elder Joseph Bates alipinga fundisho la utatu unaomtambulisha Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kuwa ni muungano wa mmoja. Muungano wa nani jamani? Wa mmoja. Hivi ndivyo fundisho alilokuwa anapingana nalo. Hii ni picha moja kwa moja iliyopigwa kutoka kule Vatican, katika moja ya sanamu ambazo zimechongwa huko. Kwa hiyo huu ndio uelewa ambao yeye alikuwa anapambana nao, na utagundua hapa, sikiliza hoja zake. Utajifunza kitu fulani. Naomba niliweke hili sawa tangu hivi sasa hivi. Uko uelewa uliohusu Trinity ambao pioneers wetu walikuwa wanapambana nao, ambao ndio huu naanza kutambulisha kwa Joseph Bates. Utakaposoma quotation zake utagundua hili ninalokuambia. Ukimuuliza Joseph Bates, je, wako wawili au wako watatu? Na yeye alikuwa na hoja za kwake za kusema. Sikiliza. Kuheshimu utatu, ninahitimisha kwa kusema kwamba ni jambo lisilowezekana kwangu kuamini kwamba Bwana Yesu Kristo, Mwana wa Baba, pia alikuwa Mungu mweza yote. Sikia anavyoanza namna hiyo. Baba na Yesu ni kiumbe mmoja, one and the same being. Hii alikuwa anapinga hii. Baba na Mwana ni kiumbe mmoja, one in the same being. Alisema hapana, hilo silo fundisho la kibiblia. Nilimwambia baba yangu, ikiwa unaweza kunishawishi kwamba sisi ni kitu kimoja, kwa maana hii kwamba wewe baba yangu na mimi mwana wako, na pia kwamba mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu, basi naweza kuamini katika utatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua alichokuwa anakipinga katika utatu ni huu moja, mwili ni huo, lakini sura ndio tofauti. Yaani maana yake huyu anaweza kuwa Baba at the same time akawa Mwana, huyu anaweza akawa Roho Mtakatifu at the same akawa Baba, huyu anaweza akawa ni Baba wakati huo akawa Roho Mtakatifu, lakini mwili ni huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Nafikiri hawa wanaochukua video sio kama wanachukua hii, na wanaotazama wanaweza wakaona nikionyesha vielelezo huko, lakini basi wanaweza wakaona, kwa sababu wanaofuatilia kwenye mtandao kama hawataona vielelezo ni ngumu kuelewa kwamba nini kinasemwa hapo mbele. Kwa hiyo mtuwie radhi tu. Sasa hilo ndilo ambalo lilikuwa linapingwa na huyu Joseph Bates. Anasema neno haya. Kuna huyu mwingine anaitwa Roswell Fina Cottrell. Yeye aliishi mwaka 1814 mpaka 1892. Joseph Bates yeye alikuwa ni mwaka 1792 mpaka 1800 na ngapi jamani?
72. Zingatia sana. Huyu naye alisemaje? Yeye alikuwa anapinga nini huyu pioneer? Hawa ni mapioneer hawa. Anasema, lakini nikiulizwa ninachofikiria juu ya Yesu Kristo, jibu langu ni ninaamini yote ambayo maandiko yanasema juu yake. Ikiwa ushuhuda unamwasilisha kuwa alikuwa katika utukufu pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwako, ninaamini hivyo. Hana shida. Sikiza maneno yake, very politely man. Ikisemekana kwamba hapo mwanzo alikuwa pamoja na Mungu, kwamba alikuwa Mungu, kwamba vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake, na kwamba pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, naamini hivyo. Ikiwa maandiko matakatifu yanasema yeye ni mwana wa Mungu, naamini. Ikiwa inatangazwa kwamba Baba alimtuma mwanawe ulimwenguni, ninaamini kwamba alikuwa na mwana wa kumtuma. Ndiyo maneno yake anavyosema namna hiyo. Anaendelea anasemaje? Kwamba nafsi moja kwamba nafsi moja ni nafsi tatu. Yaani hiyo moja ndio ziwe nafsi ngapi? Tatu. Na kwamba nafsi tatu ni nafsi moja tu, ni fundisho ambalo tunadai ni kinyume na uelewa na akili ya kawaida. Yaani nafsi moja hiyo ndio iwe nafsi ngapi? Si unaona anachokuwa anakipinga hapa? Jamani, si tunaelewa anachoanza kukipinga hapa? Utagundua hivi. Swali langu la msingi, nitakapokuwa nikisoma quotation zote hizi ambazo zimewatatanisha watu katika vichwa vyao, chunguza kwamba hivi kuna mahali pioneer aliwahi kukataa kwamba hakuna nafsi tatu za uungu? Wako waliojaribu kucomment, utaziangalia zote hizo zinazoleta shida hizi, lakini utashangaa uelewa. Kwa hiyo kuna uelewa ambao wao ndio walikuwa wanaupinga. Sasa wale reformer na watu wengine wanaokataa utatu na wanaokataa uungu wa Yesu, wa Roho Mtakatifu na wakati mwingine wa Yesu, wanaposoma quotation hizi hawaelewi walikuwa wao mapionea wanapinga nini. Wao wanageneralize tu, si unaona wanaongelea uwili, wanamuongelea Baba, wanamuongelea na Mwana. Kwa hiyo hakuna watatu. Wako wangapi jamani? Wako wangapi? Wako wawili. Na utagundua nikusaidie hili unayenitazama na unayenisikiliza hapa, ili uweze kuelewa kwa nini mara nyingi hawakumuongelea sana Yesu Roho Mtakatifu. Watamuongelea mbeleni, tutaangalia nuru inavyoendelea kupanuka. Ni kwa sababu mgogoro mkubwa uliokuwa wanashughulika nao hapo ni huo umoja katika utatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio waliokuwa wanashughulika naye. Sasa anasema ni kinyume cha kawaida ya kuelewa. Kiumbe na sifa za Mungu ziko juu. Kiumbe na sifa za Mungu ziko juu, nje ya uelewa na akili yangu. Hata hivyo ninaziamini, lakini fundisho ninalopinga ni kinyume na hili neno, kwa maana ipo sababu ambayo Mungu anayo mwenyewe iliyopandikizwa ndani yetu. Fundisho la namna hii yeye hatuambii tuamini hilo fundisho la namna hiyo. Sasa hapa reformer anakuwekea kigingi, anakuambia si unaona pioneer mwenyewe wa kanisa hili anakataa, anasema hawako watatu. Wako wangapi? Wawili. Sasa unamuuliza, context ya hii quotation inakataa kwamba wako watatu au kuna uelewa anaojaribu kusahihisha? Kama umeelewa mpaka nilikosoma hapo, uelewa ambayo hawa mapionea wanajaribu kusahihisha katika nukuu zao, nipungie mkono. Kama hujaelewa, naomba unyooshe mkono, nitarudia kwa ajili yako. Kama hujaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambaye hajaelewa au anaamka usingizini ili anyooshe? Mengi yanaweza kutokea. Muujiza ni zaidi ya ufahamu wetu, lakini sote tunaamini katika miujiza ambayo wanaamini hisia zetu wenyewe. Mambo tunayoona na
kusikia yanatusadikisha kwamba kuna nguvu iliyotokeza, muujiza wa ajabu zaidi wa uumbaji, lakini Mungu wetu ameifanya kuwa ni upuuzi kwetu, kwamba eti mtu mmoja awe ndiye huyo nafsi ngapi? Yeye anasema ni upuuzi kwetu, ni upuuzi, na nafsi tatu iwe mtu mmoja. Na katika neno hili na katika neno lake lililofunuliwa hajawahi kufanya nini? Kutuuliza kutufanye nini? Tuamini hivyo. Kwa hiyo kuna uelewa ambao Roswell, Fenner, Cottrell anapambana nao. Anajaribu kulisaidia kanisa lielewe kwamba lile fundisho tuliloliona kule sio letu, sisi tulishatoka huko. Jamani, kama unanielewa sema amina. Sasa ninaona nani yangu iko slow kidogo. Sawa. Anaendelea, anasema maneno haya: lakini kushikilia fundisho la utatu usio na ushahidi mwingi ni nia mbaya, kama vile ulevi kutoka kwa divai hiyo ambayo mataifa yote yamefanya nini? Yamelewa. Hatuna ushahidi kwamba nafsi hiyo moja ndio nafsi tatu. Hakuna hiyo uelewa wa namna hiyo. Anasema uhakika wa kwamba hili lilikuwa mojawapo ya fundisho linaloongoza na lilikuwa kuu, ambalo juu yake askofu wa kanisa la Roma aliinuliwa kuwa papa. Nisiseme mengi katika kulipendelea. Kwa hiyo hili fundisho ndio lililopelekea Viglius wa saba kuinuliwa kama papa kulisimamia kanisa. Jamani, tunaelewana vizuri lakini sasa anapinga kwamba huo sio uelewa wa nini jamani? Huo sio uelewa wa nini? Wa kanisa la Mungu, wala sio uelewa wa maandiko. Huo sio uelewa wa kanisa la Mungu, wala sio uelewa wa maandiko. Ufunuo huendelea, ufunuo huenda zaidi yetu, lakini kwa hali yoyote haiendi kinyume na sababu sahihi na uelewa wa akili ya kawaida. Mungu hajadai kama mapapa kwamba angeweza kufanya haki kwa ukosefu wa haki. Wala baada ya kutufundisha kuhesabu sisi 1, 2, 3 hajatuambia kwamba hatuna tofauti kati ya nambari za umoja na wingi. Mungu hajatuambia hivyo. Wala hapa alikuwa afanye kazi ya mahesabati Mungu eti kutufundisha moja mara moja ni moja. Lakini nimeona kwenye quotation fulani za reformer wanaweka 1 jumlisha moja eti ni moja. Si ni 3 hii? Kuna wengine moja mara moja ni moja. Anasema Mungu alikuwa afanye kazi ya kutufundisha sisi kuhesabu wingi na umoja. Nini kilichokuwa kinafanyika? Anasema hivi: tuyaamini yote aliyotufunulia na tusiongeze chochote juu yake. Si useme amina? Lakini hiki wanachopambana nacho hakikuwa mtazamo wa Mungu. Historia ya James White. Tumefika hapo. Tutembea kidogo leo. Tutatembea mbele kidogo leo hapo. Ngoja niangalie kitu. Na dakika chache zimebaki. Historia ya James White. James White naye alifundisha nini na akaamini nini? Unajua James White naye hakutokea tu msabato anayetunza Jumapili. Naye Mungu alikuwa akiwaongoza katika nuru. Hata nini jamani? Nuru anayokuwa nayo ndogo inapanuliwa. Anaendelea kujifunza, anapanua mawazo. Sikiliza James White alichokisema. Historia yake. Anasema hivi: kabla ya kuwa Mwadventista, James White alikuwa mhudumu aliyewekwa wakfu wa Christian Connection. Kwa hiyo James White anatokea dhehebu gani ili kuja kuwa Mwadventista? Sema kwa sauti jamani.
Christian Connection. Sasa jifunze Christian Connection walikuwa wanaamini nini? Ndio utaelewa James White alikuwa na uelewa gani katika fundisho la utatu. Hivi tunaelewana? Watu wanapowasoma mapayonea hawa wanawasoma kana kwamba wanamsoma Mathayo na Luka. Kumbe walikuwa ni wanadamu kama hivi tulivyo sisi. Na wakati mwingine machapisho yao waliokuwa wanaandika hawa ni sawasawa na yanayoandikwa leo. Kama wewe unavyoweza kukaa chini na kuandika kitabu na kurusha ili tusome kwa zile kweli ambazo umeziamini, na hawa walikuwa wakifanya hivyo, lakini katika uelewa wa nuru waliokuwa nayo wakati huo. Na ndio maana tutakapomaliza kusoma haya mapayonea yote, ni lazima tuende tukasome roho ya unabii, kwa sababu roho ya unabii ndio inapaswa kuyathibitisha haya. Na tukitoka huko, Pastor Semba anasimama hapa kusema Biblia inathibitisha nini katika haya. Kama unanielewa sema amina. Biblia inasema nini katika uhalisia huu? Sikiliza. Aliandika matukio ya maisha yake mnamo mwaka 1868 kwa Review and Heralds. Anasema nikiwa na umri wa miaka 15, akiwa na miaka mingapi? Sema kwa sauti. Nilibatizwa na kuachana na kanisa alilosali awali na kujiunga na kanisa la Kristo. Baadaye alitawazwa na kuendeleza kazi ya uamsho kwa ajili ya shirika hili, congregation. Christian what? Connection, Christian Connection. Anasema namna hii. Mnamo mwaka 1842 alimsikia William Miller, si useme amina, akihubiri, na akawa mfuasi mwenye shauku wa imani ya majilio ya Yesu ya pili, marejeo ya Yesu mara ya pili. Kwa hiyo na yeye naye William Miller aliyemuongoa alikuwa ni nani? Ni James White. Ni William Miller ndio alimfundisha James White kutoka katika huko alivyokuwa akiamini katika dhehebu jingine. Sasa akaingia katika Millerites movement. Wakati huo bado hata na sabato na yeye haijui. Kama tunaelewana sema amina. Unaposoma historia inabidi uwe nayo makini na uende nayo taratibu. Sura kiwa anafafanua hili fungu hapa, sitaenda nayo sana huko. Anasema Yesu alisema kwamba wanafunzi wake wawe kitu kimoja kama alivyokuwa mmoja na baba yake. Sasa sikiliza uelewa anaoongelea William Miller. Anasema hivi, anasema ombi hili halikumfikiria mwanafunzi mmoja mwenye vichwa vingapi. Yaani napenda William Miller anavyoiandika. Anasema Yesu alipokuwa anasema wanafunzi 12 wawe na umoja kama yeye alivyokuwa mmoja na baba yake, halisemi vichwa vyao miili yao iungane alafu wawe na vichwa vingapi? 12 waanze kutembea. Anasema lile ombi alikuwa la namna hiyo. Kwa hiyo kuna uelewa ambao William Miller anapambana nao hapa, lakini wako watu anaokuambia si unaona hata William Miller alipinga Trinity. Alipinga Trinity, ni kweli kabisa. Walipinga Trinity hawa, ni kweli, lakini uelewa gani waliokuwa wanaupinga hasa katika mafundisho ya Trinity? Narudia, anasema hivi, ombi hili halikumfikiria mwanafunzi mmoja mwenye vichwa 12, bali wanafunzi 12 walifanya kitu kimoja kwa lengo na juhudi katika kazi ya Bwana wao. Si useme amina? Wala Baba na Mwana si sehemu ya nani? Ya Mungu wa tatu mmoja. Yaani yule mmoja alafu ndio wawe wangapi? Anakataa hiyo. Kwa hiyo kuna uelewa wa utatu ambao William Miller anapambana nao. Na katika quotation hii hapo alikuwa hawashughuliki na Roho Mtakatifu kwa sababu hajamtaja. Hapa alikuwa anashughulika tu na uelewa. Kama unaelewa sema amina. Wa jinsi alivyokuwa anahubiriwa Baba na Mwana. Na hapo ndipo palikuwa na matatizo. Kwa hiyo watu wengi wanapoona kwamba Roho hakuandikwa wala hakutajwa, wanasema unaona hakuwepo kabisa. Yaani kwenye ubongo wa akili yake timamu anajipigia mstari kwamba unaona ametajwa Baba na Mwana, Roho hakufanya nini? Hakuwa ajenda. Hapo wanashughulika na uelewa fulani nao ambao ulikuwa tatizo kwa wakati wao huo.
Anasema wao ni viumbe wawili nini? Sema kwa sauti jamani. Wao ni viumbe wawili. Maana yake Baba na Mwana ni na hii anasema they are two being. Sasa being Kiswahili chake nimejaribu kutafuta, anatumia neno viumbe. Nafsi. Ni nafsi mbili. Hii neno viumbe na lenyewe, kwa sababu wao sio viumbe, hawakuumbwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nafsi mbili. Sema nafsi mbili. Ndio uelewa wanaopambana nao hapa. Anasema hivi, lakini mmoja katika muundo na utimilifu wa ukombozi mmoja, lakini ni wawili tofauti, lakini katika mmoja ni mmoja katika muundo na utimilifu wa ukombozi. Kwa hiyo the issue ni ukombozi. Ndio Pastor Semba alikuwa anatuambia jana hapa. Angalia, wale waliokombolewa tangu wale wa kwanza ambao wanashiriki ukombozi mkuu hadi wa mwisho, wote wanampatia Mungu na mwanakondoo heshima, utukufu na sifa na wokovu wao. Imeandikwa hapo, unasifuatilia nukuu sababu nimeweka ushahidi hapo. Kwa hiyo James White naye alikuwa anapinga fundisho hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho alichokuwa anakipinga katika nukuu zake. Sio hivyo ambavyo watu wengine wanajaribu kusema. Tofauti kuu kati ya miili miwili ni swali la kutokufa. Jamani, ni swali la kutofanya nini? Kutokufa. Sikiliza, Waadventista wa Sabato wanashikilia uungu wa Kristo karibu sana na utatu. Now think about it. Yaani sisi kanisa la Adventista Sabato tunapouongelea utatu, tumekaribiana nao lakini tumetofautiana nao. Kwa sababu kanisa la Adventista Sabato linasema kwa kweli uko umoja wa nafsi ngapi? Lakini sio katika uelewa huu wa wanaofundisha madhehebu mengine. Ndio maana James White anaweka bayana kabisa. Anasema Waadventista wa Sabato wanashikilia uungu wa Kristo karibu sana na utatu. Trinity. Tumekaribia Trinity. Baadaye tutakuja kuangalia mchakato wa kupambana kuliweka hilo neno Trinity instead of Godhead. Huko mbeleni huko tutafikia huko. Tutakuwa tumeadvance, hata angalau akili zimekomaa kupokea mambo magumu. Lakini sasa hivi tunaanza taratibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba hatushiki kesi yoyote hapa, na jinsi matumizi ya vitendo ya somo la karama za Roho kwa watu wetu na kwa kazi yetu inavyoelekea vyema zaidi na ndugu zetu. Ukiona SD Baptist anazungumzia watu hawa, sikiliza niwatamke jina vizuri. Seventh Day Baptist. Nimesemaje? Seventh Day Baptist. Wabaptisti wa awali walisali Jumamosi na walibatiza kwa kuzamisha maji. Analinganisha na uelewa huo. Seventh Day Baptist anasema wanadhihirisha kujali kidogo kwetu kwa sababu hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe huu uelewa wanaopambana nao ulikuwa umekwenda mbali katika mitazamo mingi. Sikiliza hapa. Tunawaalika wote kulinganisha shuhuda za Roho Mtakatifu kupitia Bibi White, Ellen White, na neno la Mungu. Anasema jamani, njooni mlinganishe maandiko ya Mama White na neno la Mungu. Hivi mmenielewa? James White anaandika, njooni muangalie shuhuda zake, mzipime kwa neno la Mungu, usizipime kwa sheria na taratibu na akili na filosofia zako, utakwama. Angalia sasa, angalia anavyoendelea kusema. Anasema hivi,
anasema hivi, na katika hili hatukualiki kuwalinganisha na creed, itikadi yako ya kidini. Jamani, nimesemaje? Yaani ukija kulinganisha maandiko ya Mama White, usialete ukalinganisha na itikadi zako za kidini. Yapime kwa neno la nani? Kama umeelewa sema amina. Anasema hivi, hilo ni jambo lingine kabisa. Mwenye utatu Trinitarian anaweza kuwalinganisha na kanuni yake ya imani, na kwa sababu hawakubaliani nayo wanamhukumu. Hawampimi na Biblia, wanampima na wanavyofundishana wao wenyewe. Trinitarians, ningesema waamini utatu. Wakiona ameandika neno liko kinyume na wanavyoamini wao, wanampima kwa itikadi zao na sio kwa maandiko. Na ndio maana wako Adventista wa Sabato leo ambao anaweza akasimama kumkosoa Mama White, si katika maandiko matakatifu Biblia, lakini ni katika uelewa wake. Alafu akafikiri yuko salama na yuko sahihi. Alafu wanamlinganisha Mama White na wanasayansi. Mama White aliandika hivi na hivi na hivi. Hebu ona wanasayansi walivyogundua leo. Huyu mama hakuwa sahihi. Hivi mnanielewa nyie watu wa Mungu? Jamani, mnanielewa vile watu wa Mungu? Lesoni tunayoisoma hapa mwanzoni kule, kama utakubaliana na mimi, waliongelea mada hii naisema ili uelewe wanavyompima Mama White na maandiko. Waliongelea mada hii. Wanasayansi eti wameenda maabara katika utafiti wao, wakatafiti kwamba mtu anapokufa eti ile roho kuna namna fulani inaondoka. Wanasayansi. Alafu wakaprove kwamba kwa kweli roho haifi. Wanasayansi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba jamani, roho inaishi, kuna mahali inakwenda naishi. Jamani, anyway, nisiingie kwenye somo au mada nyingine hiyo. The point ambayo najaribu kuitengeneza hapa, na nataka wewe uielewe, ni makosa makubwa kulipima neno la Mungu na sayansi yako, kwa sababu ulipime tu ikiwa sayansi yako inaambatana na neno la Mungu, na si ikiwa eti sayansi yako inalichallenge neno la nani. Utagonga mwamba ise. Hili neno halikuja hivi hivi. Neno la Mungu linapima mawazo yote, hata ya kisayansi. Wanasayansi wakawaambia watu wale na nguruwe. Watu wakaanza kula nguruwe. Lakini hawa wanasayansi wanasema jamani, neno la Mungu lilikuwa sahihi, kwa sababu wanaokula nguruwe kuna minyoo, na kuna wengine wamepasuliwa vichwa kutolewa minyoo iliyotokana na nyama ya nguruwe. Hivi tunaelewana nyie watu wa Mungu? Sasa ni neno la Mungu ndio linapima mawazo na hekima yote. Muda wangu umekwisha. Namalizia hii quotation, sitaendelea hadi kesho, tuendelee hapa. Nasema hivi, waabudu wa siku ya Jumapili. Anazungumza watu wanaoabudu siku gani sasa hapo? Au mtu anayeshikilia mateso ya milele. Kama ukweli muhimu kwamba jamani, mtu akifa anakwenda kule purgatory, anaungua milele, anateseka milele. Na mtumishi anayenyunyiza maji kwa watoto wachanga. Kila mmoja anaweza kushutumu ushuhuda wa Bibi White. Kwa nini? Kwa sababu hawakubaliani na maoni yao ya kiimani. Na nia zaidi, kila mmoja akiwa na maoni tofauti anaweza kufikia hitimisho lile katika utofauti alionao katika maoni yake, lakini ukweli wao hauwezi kujaribiwa kwa njia hii. Sema amina. James White Reviews and Heralds of the Sabbath, June 13, 1871. Muda wangu umekwisha, na mimi ninaomba niishie hapa. Kesho tutaendelea zaidi, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atusaidie. Tuombe. Baba mtakatifu, hili ni kutaniko lako takatifu. Ulifundishe mwenyewe kwa neno lako na shuhuda zako, wapate kukuamini na kukutegemea zaidi katika maisha yako. Baba Mungu mwema, tusaidie hivi jinsi ulivyo kukupenda na kukujifunza zaidi, kwa sababu ndio mapenzi yako kwetu. Nimeomba haya katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu na wabariki sana.